maisha rushwa. Haya, anakwenda Sugira Ernest, ana mimina pale, lakini mpira unarudishwa. Tone acha mkwaju pale, go! Bao la kutanguliza la APR Football Club. Bao la kutanguliza la APR Football Club hapa tayari imepatikana kupitia mchezaji Imran Shimimana. Imran Shimimana ameachia mkwaju. Goalkeeper Hussein Ndaishimie kapiga mbizi, lakini kakuta mpira umeshacheza ndani ya nyavu. Umeleonaje bao Romario? Ni bao lilitokea huko katikati mwa uwanja kutokana na makosa ya safu ya kiungo. Walipoteza mpira katikati mwa uwanja, angalia kwanza, lakini hapo beki ya mwenyewe ndiye alifanya kosa. Mpira alipoupiga, angalia, alikuwa hakuna mtu ambaye amekuja kumdhibiti kijana kutopiga mpira huo. Cross iliyopigwa na Sugira Elnese, jamaa alikuwa anasimama peke yake, hakuna mtu karibu yake ya kumdhibiti ili asiweze kupiga mkwaju huo. Huko muiona deri gitego cha nyoye cha APR Football Club, aho umukinnyi Nshimiyimana Imran atsinze igitego. Ahangaha ni ibyishimo kuri muri gura decoder ya Azam TV ku mafaranga 250 yonyine. Tukongera ifatabuguzi ry'amezi abiri kuri buki ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash, ndetse no kubaduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.